Nani? Brian Omuyoi. Brian Omuyoi. So he is Brian. And Brian has a cluster of jiggers. Going to remove that. Okay. Brian, umesikia uchungu? Eh? Ujasikia, si ndio? Ona nimetoa hapo dudu ngapi saa hii? Sita. Safari moja. Na kuna uchungu. Simona. Aya, katulia tu. Chukua switu ukule. And so Samson. Nitakuletea deli la kunyoe utaona. Aje tute baba kuje sasa kama unasumbua.